kona 5 million kwa yule mtu mwenye anaweza kutibu sister yangu. Wewe mimi nimeshangaa kama hajaipona. Hajaipona. Sasa du. Kwani itakuwa ni shida gani hiyo ambaye hajaipona mpaka leo? Shida gani ndio ndo sister yako ako naye hajaipona mpaka leo? Eh? Unajua kama unatafuta daktari, mimi ni professional. Nani daktari? Mama. Acha tu try na yeye jo. 5 million. Bora apone. Twende. Bora apone. Twende. Okay. Mafi, muscular. Eh? Hey! Mimi daktari original. Ulisema unaitwa nani? Daktari Dungamawe. The original do AKA Mr. Fix. Continue. Una mgonjwa? Eh. Na mbona mmefunga hivi? Mbona mnafunga mtu kama mwizi? Mnafunga mtu kama mwizi aje? Mnafungua. Waje asi, si namfungua. Sasa mmesema nikimfungua anaweza toroka. Afunguru wangi huyu. Continue. Ndani yanga ikazi rahisi. Hii kazi ambayo tunajitolea. Usikie kujitolea. I'm very stupid. I'm very foolish. You are a mumma. Wait. Ujua landi kapo.